ya Mungu. Wale ambao wanatusikia kupitia kwa vipasa sauti, tunawakaribisha. Wale ambao wako nasi moja kwa moja katika mtandao wa Facebook, pia tunawakaribisha na tunawapenda katika upendo wa Kristo. Hata pia kuna wengine ambao watatutazama baadaye katika mtandao wa YouTube. Tunawapenda katika upendo wa Kristo. Tumekuwa tukijifunza kupitia kwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Tumefululiza mpaka wakati wa mwisho, tukafika mstari wa 12 sura ya 25. Na sasa leo tutaanzia katika hiyo sura tu ya 25 kuanzia mstari wa 13 tukiendelea mpaka atakapo tujalia Mungu kufika siku ya leo. Na hii safari ya Paulo ama mapito ambaye anapitia, unajua wakati mwingine mtu anaweza angalia haya mambo kwa mtazamo mmoja na akose kuyaangalia kwa mtazamo mwingine ambao ni muhimu sana. Kweli Paulo anapitia mambo magumu. Anapitia hali mbaya, njama, mashtaka na hatari nyingi. Lakini upande mwingine neno la Mungu linaendelea. Sababu kila wakati anaposimama kujibu mashtaka, anaongea kuhusu imani yake. Anaongea kuhusu Yesu Kristo. Anaongea kuhusu kufufuka kwake. Kwa hivyo pia tusiangalie tu ugumu na changamoto ambazo ndugu yetu Paulo alipitia. Pia tuangalie kwamba miongoni mwa shida na changamoto na matatizo ambayo alikuwa anapitia, habari ya Yesu Kristo ilikuwa inaenea. Wacha tusome hadi mstari wa 21, kisha nitaelezea. Yaani Matendo ya Mitume sura ya 25 mstari wa 13 hadi mstari wa 21. Nasoma nikifululiza kisha nitaelezea. Neno la Mungu linasema hivi: siku kadha wa kadhaa zilipokwisha kupita, Agripa mfalme na Banike wakafika Kaisaria wakimwamkia Festo. Na walipokuwa wakikaa huko siku nyingi, Festo akamweleza mfalme habari za Paulo akisema, yupo hapa mtu mmoja aliyeachwa na Feliki kifungoni, ambaye nilipokuwa Yerusalemu, wakuu wa makuhani na wazee wa Wayahudi wakaniarifu habari zake, wakanitaka hukumu juu yake. Nikawajibu kwamba si desturi ya Warumi kumtoa mtu awaye yote kabla mtu yule aliyeshtakiwa hajaonana na washtaki wake uso kwa uso na kupewa nafasi ya kujitetea katika mashtaka yake. Basi walipokutanika hapa siku kawia,
Bali siku ya pili nikaketi katika kiti cha hukumu, nikaamuru mtu huyu aletwe. Na wale waliomshtaki waliposimama, hawakuleta neno lolote baya kama nilivyodhani, bali walikuwa na maswali mengine juu yake katika dini yao wenyewe, na katika habari ya mtu mmoja Yesu aliyekuwa amekwisha kufa, ambaye Paulo alikaza kusema ya kwamba yu hai. Nami nikaona shaka jinsi ya kutafuta hakika ya habari hii. Nikamuuliza kama anataka kwenda Yerusalemu ahukumiwe huko katika mambo haya. Lakini Paulo alipodai kuwekwa ahukumiwe na Kaisari, nikaamuru alindwe hata nitakapompeleka kwa Kaisari. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo misari ambayo tumesoma, tunaona ya kwamba kuna mfalme ambaye alikuwa anaitwa Agripa, akaenda maeneo ya Kaisaria, mahali ambapo Paulo alikuwa amezuiliwa. Na akiwa mahali pale, alikuwa ameenda kusalimia Festo, samahani. Sababu Feliki alikuwa yule liwali ambaye alikuwa kabla ya liwali Festo kuchukua mamlaka. Na walipokuwa wamekaa pale siku mingi, huyu liwali Festo akaambia mfalme Agripa kuhusu mambo ya Paulo, ambaye anasema aliachwa kama amefungwa na Festo na Feliki mtangulizi wake. Na ukumbuke tulisoma tukaona ya kwamba Feliki aliangalia na akaona ya kwamba Paulo hana makosa, lakini sababu alitaka kufurahisha Wayahudi, hakuachilia Paulo, alimwacha kama amefungwa. Sasa Festo ndiye huyu anaelezea habari ya Paulo kwa mfalme Agripa, na akasema katika mstari wa 15 ati alipoenda pale Yerusalemu, makuhani wakuu na wazee wa Kiyahudi walimwongelesha wakitaka Paulo ahukumiwe kifo. Na katika mstari wa 16 tunaona venye Festo alijibu hawa wazee. Aliwaambia sio namna ya sisi Warumi kuhukumu mtu kifo kama hajapata nafasi ya kujitetea mbele ya wale watu ambao wamemshtaki. Na nilipokuwa ninatayarisha ya mafunzo, kuna jambo ambalo niliona na ni la aibu sana. Sababu hawa Wayahudi, na unasikia sio watu tu kawaida, ni watu wakubwa wa kidini, sababu ni wakubwa wa makuhani, na ni watu ambao walifaa kuelewa sheria kikamilifu na kuitekeleza sheria ya Musa.
Na nikaangalia nikasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 19 mstari wa 10. Hebu tusome tuone. Sababu ili ombi ambalo makuhani wakuu walikuwa wanaomba kuhusiana na Paulo ni kinyume cha sheria ya Musa, ambayo walifaa kuielewa na kuielezea kwa watu na kuhakikisha ya kwamba watu wanaishi kulingana na sheria. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa 10. Inasema hivi: isije ikamwagika damu ya mtu asiye na makosa katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, iwe urithi, ikawa damu juu yako. Haya, twende tena katika mstari wa 15. Shahidi mmoja asimwinikie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosaye yoyote, jambo na lidhibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu. Unaona venye sheria inasema, mahali ambapo tumesoma ilikuwa inaonya kuhusu umwagikaji wa damu wa mtu asiye na hatia. Na tumeona ya kwamba Paulo hakuwa na hatia, na walikuwa wanaomba ya kwamba auawe. Kwa hivyo wale watu ambao walifaa kuhakikisha kwamba watu wameelewa sheria na wanaishi kulingana na sheria, wanaongoza kuivunja. Katika mstari wa 15 tumeona ya kwamba mtu hafai kuhukumiwa pasipo na ushahidi wa watu wawili ama watatu. Hawa nao walikuwa wanaomba ya kwamba ahukumiwe kifo bila kusikizwa. Na nikafikiria nikaona katika nyakati ambazo tunaishi sisi, watu ambao tunasema tumeokoka, sisi ambao tunasema Yesu ni Bwana, na tunajua neno la Mungu linasema nini, tunajua tunayofaa kufanya na tusiyofaa kufanya. Je, sababu mimi siwezi jidanganya na wewe hauwezi jidanganya. Tunafaa kujiuliza kama tunaweza kuwa tuko katika hii hali ambayo hala watu walikuwa. Yaani watu ambao walifahamu sheria jinsi inasema. Walifaa kuhakikisha ya kwamba wanaelekeza watu katika njia zinazofaa kisheria. Lakini ndio hawa wako katika mstari wa mbele kuvunja ile sheria ambayo walifaa kuitetea. Je, sisi ambao tumeokoka tunaishi maisha yetu kulingana na wokovu, ama ni kusema tu tunasema tumeokoka, lakini maneno yetu na matendo yetu inaenda kinyume na wokovu? Sababu nina tafakari, sababu wakati Yesu alikuwa hapa duniani alikashifu hawa makuhani sana, sababu ya kupenda kuvaa manguo ambaye yako na mikono mirefu mirefu na mipana,
ili waonekane ni tofauti na watu. Huenda ikawa hata wakati huu kuna uwezekano walikuwa wamevaa hayo manguo ya kikuhani, lakini mambo ambayo walikuwa nasema ni kinyume na ukuhani wa kweli. Kwa hivyo tunafaa tujichunge, sababu wale bado walikuwa wanajiita ni makuhani, walikuwa wanasema ni wazee walioheshimika katika jamii, lakini walikuwa mstari wa mbele kuvunja sheria. Kwa hivyo ni vizuri kujifunza na mambo yote yaliyoandikwa katika Biblia. Yale ambayo ni mazuri tuyaige, na yale ambaye sio mazuri na sio ya haki machoni mwa Mungu tujitenge naye, na tuambie Mungu atusaidie tuepukane naye kabisa. Na ni anaendelea kusema Festo alipoamuru ya kwamba hawa wazee na wakubwa wa makuhani wateremke Kaisaria, wakateremka ili waweze kusikiza kesi ya Paulo pale. Walipokuja hakukawia, akasikiza hiyo kesi. Nasemekana akakaa katika kiti cha hukumu na akasikiza hiyo kesi. Na anasema mstari wa 18, wakati washtaki wa Paulo waliposimama kumshtaki, anasema hawakuleta mashtaka yale ambaye alikuwa anatarajia wataleta dhidi ya Paulo. Unaona? Na anaendelea kusema katika mstari wa 19, nafikiri pengine wakati walikuwa wanaongea kuhusu Paulo kwa huyu Festo, walikuwa wanamsingizia mambo mengi sana, yaani aonekane kama ni mtu muovu, ni mtu mbaya, mtu ambaye hafai kuishi. Lakini kuja katika kiti cha hukumu hawakuleta mambo kama hayo. Hata liwali Festo alishangaa, sababu mashtaka ambayo walileta hakuwa anatarajia ni kama ni hayo. Mstari wa 19 Biblia inasema hivi, anasema mashtaka ambayo walileta dhidi ya Paulo wacha tusome mstari wa 19 tena. Matendo ya Mitume sura ya 25 mstari wa 19. Bali walipokuwa na maswali mengine juu yake katika dini yao yenyewe na katika habari za mtu mmoja Yesu aliyekuwa amekwisha kufa, ambaye Paulo alikaza kusema kwamba yu hai. Sasa unaona, katika mashtaka ambaye tuliona walikuwa wanaweka mbele ya Paulo, sababu hii sio mara ya kwanza ambaye Wayahudi wakiongozwa na makuu wa makuhani na
wazee wa Wayahudi sio mara ya kwanza kuleta mashtaka dhidi ya Paulo. Hapo mbeleni walikuwa wamemshtaki ya kwamba anachochea watu wasitii serikali ya Kirumi, anachochea watu walete mabadiliko ya kisiasa, mambo ambaye yalikuwa na uhusiana na upinzani wa serikali iliyokuwa inatawala Waisraeli wakati ule. Lakini saa hii mashtaka ambayo walileta ni kuhusu imani yao na kuhusu Yesu Kristo, ambaye Festo alikuwa anasema mtu mwingine ambaye alikuwa amekufa, lakini Paulo alikuwa anasisitiza bado yu hai. Na unajua, ukisoma katika Biblia ya Kizungu inaongea kuhusu, hapa mahali Biblia ya Kiswahili imeandika dini, Biblia ya Kizungu King James Version imeandika superstition. Sasa naye unajua, superstition naweza elezea ni kama ni kuamini ambapo msingi wake hauko katika kuelewa ama kufahamu kokote kwa wanadamu. Yaani ni kuamini kusio na msingi wowote, ya kwamba mambo ambayo yanakuja baadaye ama yatakayo kufanyikia maishani baadaye yanaweza amuliwa na mambo ambayo unafanya saa hii. Unaona? Yaani kwa njia mbaya. Na unaelezewa ni kwa njia nyingine ieleweki. Na hili jambo limepoteza watu wengi sana na kuwafunga na kuwaharibia maisha. Watu wengi ambao wanaenda makanisani, ile kitu ambaye wako naye pale sio imani. Hii inaitwa superstition. Sijui naweza iitaje kwa Kiswahili. Yaani watu wameishi kwa uoga, wana imani ya uoga, ya kwamba nisipofanya hivi mambo yangu ya baadaye kwa njia ambayo haieleweki itaadhirika vibaya, sababu sijafanya hili. Na ndio unaona watu wengi, wafanyabiashara wengi ambao wamejificha katika makanisa na katika huduma hii, ndio wanatumia superstition kuuzia watu uoga, ya kwamba usipotoa dhabihu ya kusimamisha ndoa yako baadaye itakuja kuanguka. Usipotoa dhabihu ya kulinda watoto wako kwa njia moja ama ingine, maisha yao yatakuja kuangamia. Usipotoa dhabihu ya kusimamisha biashara yako kwa njia moja ama ingine, itakuja kuanguka. Watu wanauziwa uoga. Na unajua, sababu tunaishi katika maisha yaliyo na changamoto nyingi. Watu wanaanza biashara, sababu ya hali ngumu ya kiuchumi, biashara tunaona zikifungwa. Tunaona sababu ya shida na matatizo yaliyoko katika nchi, watu ambao wako katika ndoa na hawajaamua kikamilifu, kunakuwa na matengano mengi. Tunaona hata katika kazini, sababu
ya hali ya kiuchumi kuwa ngumu, tunapata pengine katika kampuni zinapunguza wafanyi kazi. Sasa unaanza kuambiwa, kama pengine ulikuwa retrenched, unaanza kuambiwa ni sababu haukusimama, haukutoa dhabihu ya kulinda kazi yako. Pengine mtu wakikosana na mke ama mume wake, ukienda pale pengine kanisani kama kimbilio, kutafuta kimbilio, unaambiwa makosa ni yako sababu haukutoa dhabihu ya kusimamisha ndoa yako. Hivi ndivyo hawa watu wanaendelea. Uoga na kudanganya watu. Sababu as long as tuko hai, tutakuwa na shida na changamoto. Sababu tulisoma katika kitabu cha Warumi tukaona ya kwamba ulimwengu mzima unalia ukitazamia kukombolewa. Na Paulo anaandika akasema, sio ulimwengu peke yake, yaani watu ambao hajamwamini Kristo. Hata sisi tulio na matunda ya kwanza ama tulio na Roho Mtakatifu tunatazamia kukombolewa kutoka kwa hii miili na tubadilishwe tuwe kama wana wa Mungu, yaani tupate mili ya kimalaika, mili ya utukufu. Kwa hivyo hawa watu wanachukulia huu kweli ya kwamba katika maisha lazima kuwe na changamoto fulani. Wanabadilisha, wanakuambia unapitia hiyo changamoto sababu haukufanya jambo fulani. Watu wengi ambao wanaenda makanisani, ambao wanaenda katika mikusanyiko ambayo inajiita ya kikanisa, wengi sio imani wako nayo. Wengi wanaenda pale sababu ya huu uoga na udanganyifu unaoitwa superstition. Sababu ni tofauti na imani. Imani, ukisoma katika Warumi sura ya 11 utaona pole, sio Warumi, Wahibrania sura ya 11 utaona tukielezewa imani ni nini. Sasa tusome ndio sasa tuweze kuelewa kama tunapokwenda makanisani, tunaposhiriki, ama wale watu ambao tunasema ndio wahudumu wetu. Kwanza hata siku hizi nasikia wanaitwa mababa na wamama wa imani. Ati my spiritual father, my spiritual mother. Na ukisoma katika Injili ya Yohana, Biblia inasema ya kwamba wale ambao waliamini Yesu Kristo aliwapea uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Sio kwa njia ya mwili na damu, lakini kwa njia ya kiungu, kwa njia ya Roho. Kwa hivyo Mungu ndiye our spiritual father. Ni mbaya sana mtu kuchukua nafasi ya Mungu. Na pia ni mbaya sana wewe kuinua mtu achukue nafasi ya Mungu. Kama unaita mtu ya spiritual father, unamuita Mungu wako. Na uangalie sana wale watu ambao wanaitanga my spiritual mom, my spiritual dad. Ona utumwa ambao wako chini yake. Angalia tu
mahali ambapo kiongozi anaitwa spiritual dad na bibi yake anaitwa spiritual mom, ama mahali ambapo kiongozi ni mwanamke anaitwa spiritual mom na bwana yake anaitwa spiritual dad. Angalia utumwa ambao hao watu wako ndani yake. Wahibrania 11. Imani. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudia. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hiyo ndiyo imani. Unaona, imani iko na uhakika, sababu inasema ya kwamba imani ni kukuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unaona, tunataraji ya kwamba Yesu Kristo atarudi kulichukua kanisa lake. Nimeshawishika, sina shaka na hilo. Lakini ukiangalia upande mwingine wa superstition, hakuna kitu kilicho hakika. Haya, katika imani kuna ujasiri, kuna uhakika, kuna udhibiti. Sababu ni kuhusiana na Mungu, ni kuhusiana na Mungu wa kweli ambaye aliumba vitu vyote tunavyoona na macho, na aliviumba kutoka kwa vitu ambavyo havikuwa. Tuna hakika, tumedhibitika kwa hayo. Lakini upande mwingine wa superstition, hakuna kitu kilicho hakika. Sababu unaona, hata ukienda kwa hao watu ambao badala ya kuambia watu kuhusu imani, badala ya kufunza watu kuwa na hakika na mambo ambayo wanatarajia, kuwa na hakika katika ahadi zake Mungu, wanawekanga watu wasiwasi. Kwa hivyo hauwezi kuwa unaongelesha watu kuhusu imani na unawaambia kuhusu mambo yasiyo na msingi. Unawaambia kuhusu mambo yasiyo na mbele wala nyuma. Unawaambia watu kuhusu mambo ambayo hata wewe uelewi. Sababu ukienda kwa hawa watu, sababu wanakuanga na masaa ya kuona watu, wanakuanga na ofisi. Ukienda pale, sababu huyu mtu hana hakika, anaanza kukuuliza maswali mingi, akijaribu kutafuta mahali ambapo atakushikia. Sababu hawana uhakika, ni kubahatisha, wanabahatisha. Sasa unajua ni rahisi. Tunafaa tujiulize, je, mahali ninapoenda kushiriki kanisa, ninaambiwa kuhusu kuwa na hakika ya mambo ambayo ninatarajia katika Kristo? Je, ninaambiwa kuhusu uhalisia wa mambo ambayo haonekani? Kwa mfano, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haonekani, hauwezi ukamguza,
hauwezi ukamnusa, lakini yuko na anadumu ndani ya watu ambao wametubu kwa kweli na wamemwamini Yesu Kristo. Sababu Mungu anaishi ndani ya waumini wake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mfano mzuri, mimi nina Roho Mtakatifu ndani yangu. Simuoni, lakini nina hakika Roho Mtakatifu yu ndani yangu. Nina hakika kwa nini? Sababu Roho Mtakatifu ana karama zake. Roho Mtakatifu ana matunda, ana mazao, ana matokeo akiwa ndani ya mtu. Kwa hivyo nina hakika Roho Mtakatifu ako ndani yangu. Je, mahali ambapo unaenda ushirika, unaambiwa mambo ya Roho Mtakatifu? Kama hauambiwi, sana sana hayo mambo mawili, uhakika, yani kama hausisitiziwi, kama haufunzwi, kama haukumbushwi, kama haupewi ufifio kuhusu ahadi na kuwa na hakika na ahadi ambazo Mungu ametuahidi kupitia kwa Yesu Kristo, na uambii kuhusu uhalisia wa vitu ambavyo havionekani kama Roho Mtakatifu, pole sana, sababu hapo sio imani. Lile jambo linaendelea pale ni inaitwa superstition na sarakasi zingine za aina. Sasa jambo lingine ambalo limetokea hapo katika mstari wa 19. Sasa tunarudi tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mstari wa 19, sikia venye Festo anasema. Ati mashaka ambayo hawa wakuu wa makuhani na wazee wa Wayahudi walileta ni kuhusiana na mtu fulani ambaye alikuwa anaitwa Yesu, na ambaye inasemekana alikuwa amekufa, lakini Paulo alikuwa anasisitiza ya kwamba ako hai. Unaona, huyu Festo hakuwa anajua kuhusu Yesu Kristo, hakuwa anajua kuhusu Injili. Alisikia wakati kesi ililetwa mbele zake. Na unaona, badala hawa wazee wa watu na viongozi wa makuhani, sababu mambo ya kuja kwa Yesu Kristo na kufa na kufufuka kwake ni utabiri ambao uko katika Agano la Kale. Na Agano la Kale ni maandiko ambayo Wayahudi walikuwa wanasoma na nafahamu. Badala wachukue nafasi kuelezea Festo ya kwamba huyu Yesu, huyu mtu ambaye unasema anaitwa Yesu, sio mtu tu. Ahadi ya kuja kwake imeelezwa tangu wakati wa Musa na imekuja kutimia. Wamuelezee
na ni kweli alikufa na akafufuka siku ya tatu kama vile ambavyo ilikuwa imeandika. Ndiposa injili ya kutubu kwa dhambi na kuokolewa iweze kuhubiriwa kwa watu wote kuanzia Yerusalemu. Hilo ndilo jambo ambalo alifaa kusema, lakini hawangeweza, sababu walikuwa wapinzani wa injili ya kweli. Mtu ambaye hana ufahamu mzuri wake Yesu Kristo, badala wamwelezee, wanakosa kumwelezea, na zaidi ya hapo wanaanza kuhakikisha kwamba Paulo ambaye ana huo wito na msukumo wa kuhubiri kuhusu Yesu Kristo, wanahakikisha kwamba hajapata hiyo nafasi ya kuhubiri. Ni jambo la kuofisha sana. Mstari wa 20 Petro anasema sababu hakuwa na ufahamu kamili kuhusiana na haya maswali, akauliza Paulo kama angetaka kwenda Yerusalemu akahukumiwe huko, lakini Paulo akakataa. Sababu Paulo alikuwa anajua kwamba wamemfisia, walikuwa nataka akiachiliwa tu amngojee njiani wamuue. Ndiposa Festo akasema ya kwamba atamtuma Roma aende kwa Kaisaria akajibu maswali huko. Kwa hivyo sio vizuri, kama hautaki kusikia habari njema, usizuie, usiwe kikwazo kwa wale watu ambao hawajaisikia hii habari njema na hawajaielewa. Tusikuwe kikwazo. Wacha kwa haraka tusome kuanzia mstari wa 22 hadi mwisho wa hii sura. Matendo ya Mitume sura ya 25 kuanzia mstari wa 22 hadi 27. Agripa akamwambia Festo, mimi nami nilikuwa nikitaka kumsikia mtu huyo akisema. Akasema, utamsikia kesho. Hata asubuhi Agripa akaja pamoja na Banike kwa fahari nyingi. Wakaingia mahali pa kusikia maneno pamoja na maakida wakuu na watu wakuu wa mji. Festo akatoa amri, Paulo akaletwa. Festo akasema, Mfalme Agripa, na nyinyi nyote mliopo hapa pamoja nasi, namwona mtu huyu ambaye jamii yote ya Wayahudi huko Yerusalemu na hapa pia wanataka niwasaidie, wakipiga kelele kwamba haimpasi kuishi zaidi. Lakini mimi niliona kwamba hakutenda neno la kustahili kuuawa. Naye mwenyewe alipotaka kuhukumiwa na Kaisari, nalikusudia kumpeleka kwake. Nami katika habari yake sina neno la hakika la kumwandikia Bwana. Kwa hivyo nimemleta hapa mbele yenu, hasa mbele yako wewe Mfalme Agripa, ili akiisha kuulizwa nipate neno la kuandika. Kwa maana naona ni neno lisilo maana kumpeleka mfungwa, bali hatujaonyesha
mashtaka yale aliyoshtakiwa. Kwa ufupi, hii mistari inaonyesha Festo akikiri kwa mdomo wake ya kwamba baada ya kusikiza kesi ya Paulo hakuona makosa yoyote. Hakuona kama amefanya jambo lolote ambalo lilistahili adhabu ya kifo. Na akasema ameleta Paulo mbele ya Mfalme Agripa na wakuu katika mji ule, ili katika hiyo harakati ya kumhojihoji Paulo aone kama anaweza pata jambo la kuandika kuhusiana na Paulo akitumwa Roma kwa Kaisari. Sababu alisema kwamba haoni kama ni jambo lililo sawa kutuma mfungwa kwa Kaisaria, kwa Kaisari bila ya kuandika nini hasa makosa yake. Na hapa tunaona tofauti kubwa sana. Huyu Festo liwali hakuwa Myahudi, lakini tunaona ni mtu ambaye anaonyesha haki, kutenda mambo yanavyofaa kutendwa. Sababu anasema aliposikiza aliona ya kwamba Paulo hajafanya kosa lililo mustahili kuadhibiwa. Na sababu naye Paulo alikata rufaa kwa Kaisari. Rufaa ingeenda kwa Kaisari. Lakini naye anasema hakuwa na chochote cha kuandika kuhusiana na Paulo. Na sio vyema kutuma tu mfungwa tu kwa Kaisari bila kuandika sababu. Kwa hivyo tunaona kwa upande mwingine Festo ambaye hakuwa anamjua Mungu wa kweli ana mwelekeo wa kutenda yanayofaa na kutotenda yasiyofaa, kinyume na hawa makuhani, viongozi wakuu wa makuhani na wazee wa Wayahudi ambao walijua Mungu wa kweli, walijua sheria zake, walijua maelekezo yake, lakini walitaka kuyavunja. Walitaka kutenda dhidi ya maelezo ya huyu Mungu. Kwa hivyo nikimalizia, tunafaa tujichunge. Tusikue ni kusema tunasema ya kwamba tunajua Mungu. Tusiwe ni kusema tunasema ya kwamba tumeokoka, lakini hatutendi kulingana na wokovu, hatutendi kulingana na haki na utakatifu mbele zake Mungu. Mungu atubariki na atutende mema mpaka wakati atakapotujalia tuweze kukutana tena.